Hi, Ahmed Abdurrahman, ambaye vile vile naitwa Disco. Viongozi wote ambao wamefika hapa, mimi na bwana hamjambo. Hamjambo tena. Takbir. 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 Nina furaha kurudi tena hapa siku ya leo. Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa Januari ambayo ni siku yangu ya kuzaliwa, birthday yangu. Nilipokuja hapa. Niliamua ya kwamba kama umefika mwaka kama hii umekula chumvi, hakuna haja ya kwenda kusherehekea peke yako. Nisema kabla sisi tujaenda atakwenda kukata keki, nije nikate keki na watoto wa mayatima hapa Malindi. Ni sababu siku hiyo ya birthday yangu tarehe 7 mwezi wa Januari nilikuwa hapa Malindi. Nilipokuwa hapa tukaongea juu ya hii kituo hii hapa. Ndio huyo mwenyekiti ndugu Ahmed Abdurrahman Disco akatueleza juu ya mambo ya harambe, na akaniambia natarajia kufanya harambe wakati ile ya Ramadhan kabla ya kuisha, kama ningekubali niwe kama mgeni wa heshima. Na mimi nikasema niko tayari. Takbir. Nikatoa ahadi. Ahadi ni nini? Lakini sasa yule ambaye kila mara amenidai na kunikumbusha kila mara kwa mara sio mwingine ipokuwa ni mbunge wa Malindi Town, Mama Amina Mnyazi. Amina Mnyazi kila mara kwa mara amekuwa ananikumbusha, bwana, ulitoa ahadi na siku ndio hiyo nakuja. Mimi nikasema bariki sana, wakati tuko wakati ya Ramadhan. Sasa watu wanafunga, itakuwaje? Kasema ndio wakati mzuri zaidi kufanya harambe. Kwa Ramadhan ndio watu watakuwa na nini, wana hamu sana ya kutoa kusaidia maskini. Ndio sababu mimi nikasema nitakuja. Na nilikuwa na shida hapa na pale, lakini nikasema hata chochote vile mimi nitafika. Ndio nimefika. Kawia ufike. Si nimefika. Sasa hii ni kitu muhimu zaidi, kusaidia watoto wa yatima. Watoto ambao sio kwa makosa yao wenyewe, lakini kwa ajali majipata hawana wazazi. Si kituo inawapatia nafasi ya kuwa na maisha kama watoto wengine. Sisi kama jamii tuna jukumu ya kuhakikisha kwamba watoto wa yatima wanapata fursa sawa watoto wengine ambao wana wazazi. Sasa hiyo ni kazi muhimu zaidi ambayo inafanyika hapa. Kwa sababu nilisema nitawacha chochote mimi nafanya nije sana hapa tusaidiane. Na mimi ningependa kuomba yeyote ambaye yako na kitu, hata kama ni senti moja, toa. Toa kwa furaha ili tuweze kusaidia hao watoto. Kama ile ndoa ya Waislamu. Ati tuone kwa furaha, tuachane kwa kama ni wakati wa talaka, ni talaka, talaka. Sasa mimi tusaidia sana kusaidia nyinyi, hata kukua pombeleni hapo. Kazi muhimu sana. Nata shukrani sana kwa ubunge wenu hapa, kazi muhimu ambao wanafanya. Sasa huyu mjumbe wa hapa Malindi Town, Bi Amina Mnyazi, yeye ni shujaa sana. Amefanya kazi mzuri sana. Nilimtewa yeye katika ile kamati ya Nacdo ya kwenda kuangalia ili tupate suluhu kwa ile shida ambayo tulikuwa naye sisi kama wanaazimio. Na yeye akawa ni mmoja wa watu tano walikuwa katika kutoka pande yetu. Na amesimama imara kila mara kwa mara. Kwa mambo nazili kwenda jaribu kwenda kombo namna hii, ananieleza ah jamaa mambo iko namna hii namna hii. Yeye kama ni kashero yangu.
lakini amefanya kazi mzuri zaidi kusimama imara. Ametoa ripoti mzuri ile ya Nacdo. Kuna eneo moja ambayo hatukukubaliana, mambo ya gharama ya maisha. Manake sisi tulisema tunataka gharama ya maisha yapunguzwe. Tumesema punda ilikuwa imechoka, sasa tumesema punda imeanguka. Manake sasa hakuna nguvu yoyote kwa punda, na bali wanazidi suru hapa na pale. Wengi ya wananchi wako na shida. Sasa tuko hii na hii hafla ya Pasaka, lakini vile unaomba vyombo vya habari unasema ati kuna Kenya mbili. Kuna wale ambao wameenda kufanya sherehe ya kuchinja na kufurahia, lakini wengi sana ya Wakenya wanakaa bila chakula, hawawezi wakati huu. Hiyo ni bado ni deni ambayo sisi tunadai hao watu. Yale mengine wote tunataka yatekelezwe vile walikuwa wamekubaliana. Ile report ya Nacdo tunataka sharti itekelezwe vile walikubaliana. Kuna wakera wengine wanaenda zima kamani kujaribu kubadilisha hapa na pale, tunamwambia yeye ngoo, mkijaribu utaona cha mtemakuni. Tunataka Nacdo report be implemented vile ilipitishwa. Manake it is a consensus document. Sasa hapa leo si tukua nataka kuongea mambo mengi zaidi. Nasikia maneno ambayo imesemwa hapa na viongozi wenu hapa, lakini wao wanaongea kama wanapuani. Kile mimi ningependa kuambia kwamba sisi tuko wanachama wa chama cha ODM. ODM ndio chama chetu, ndio kama kanisa yetu. Kwa hivyo hatutaki kuleta magawanyiko ndani ya chama chetu kwa msingi ya eneo, ati sisi kama watu wa magharibi, sisi kama watu wa Nyanza, sisi kama watu wa Nairobi, watu wa pwani. Wewe ni mwanachama wa ODM kwa mwanachama wa ODM, na kama ODM unataka kufanya uchaguzi, watafanya uchaguzi kama ODM. Ukileta hiyo fikra ya kugawanya chama kwenye msingi ya maeneo, utasambaratisha chama. Nataka ODM ibaki vile iko, the strongest and the most organized political party in East and Central Africa region. Tunakaa pale, manake kama wewe umeanza mambo ya ubaguzi kiupande ya mkoa.